Karibu kwa Getembe Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kuunga nyaya kwenye junction box. Na kwa nyumba kidogo tu, hii ni nyumba ya room moja, lakini iko na mataa mbili. Rafu iko pande ile na hii ni kwa lugha ya kimombo tunaita bedsitter. Sasa kwanza hii ndio junction box yetu. Tuko na waya tatu hapa. Moja ni ambayo imeleta moto, ingine inapeleka kwa hiyo room ingine. Alafu na ingine ni ya hita ambaye iko hapa. Sasa kwanza toa hizi. Hii na kwa lugha ya kimombo tunaita stripping. Namna hiyo. Kwa kuwe makini sana. Kwa tuna strip waya zote. Namna hiyo. Hii ni nyumba ambayo kwa lugha ya mumba, kwa lugha ya kimombo tunaita bedsitter. Sasa hii ni waya ambayo inatoka kwa switch hii ambayo ni waya tatu. Sasa tunatoa hii ingine strip. Kama tunatoa ngozi. Ngozi na lazima ukue makini sana zisije zikaguarana huko ndani ukivuta. Hivyo kavuta namna hiyo. Tumetoa ambayo inaleta moto, hii ndio inaleta moto hapa. Alafu sasa hii ni ambayo inapeleka kwa hiyo room ingine ama hiyo bafu. Ndio hii ambayo tunatoa ngozi sasa. Na hiyo. Sasa hii waya ambayo inaitwa 1.5 twin with arm. Hii waya ambayo tunatumia hapa inaitwa 1.5 twin with earth. Hii tumefanya surface wiring. Sasa tumeshatoa ngozi hii. Hii ni ambayo inaenda kwa hilo room nyingine sababu hatutumii fluorescent. Hii waya earth hii ambayo haina ngozi, hii tunaikata sababu hatutaitumia. Tumeikata. Nayo hii ambayo imetoka kwa consumer hii pia tunatumia live na neutral peke yake sababu tungetumia hii earth kama kungekuwa na fluorescent. Lakini sababu hatutumii fluorescent, tunatumia lamp holder ya kawaida, hii ambayo inaleta moto pia tunakata. Ndio usije ukachanganyikiwa. Sasa hii unatoa ngozi namna hii. Unatoa waya moja hivi unaitoa ngozi. Alafu hii ambayo imetoka kwa switch pale, hii ambayo haina ngozi hii unaivalisha ama unaivisha hii sababu badala ya kununua waya ingine irudi paka kwa switch huko, hii ambayo ilikuwa haina ngozi tunaiwekea ngozi namna hiyo. Sasa nakuja tunakata tena hapa vizuri. Nakata hii nyeusi ndio itachukua moto. Hapa nataka uelewe vizuri sana sababu hapa ndio mahali watu wanafanya makosa. Kwanza tuzitoe ngozi hizi zote ndio kushikanisha au kuunga nyaya zenyewe iwe rahisi na mtu kuelewa. Sasa tumetoa ngozi zote. Sasa ile waya ambayo inaleta moto tumekata afya yake. Na ile ambayo inapeleka kwa ile taa ingine ambayo iko kwa ile room ama bafu pia tumekata earth ndio usije ukachanganyikiwa. Hii ambayo imeenda kwa switch ambayo tunatumia switch ya tugang, moja itawasha taa ya hapa na ingine ya taa pale ndani. Nataka sasa unachukua hii ambayo imetoka kwa consumer ama ndio usije ukachanganyikiwa, unashikanisha ama unaunga hii waya hii nyeusi na hii nyeusi
unaunga pamoja. Hii nyeusi ni ambayo imetoka kwa consumer, ndio unaunga pamoja na ile ambayo imeenda kwa. Sasa hii ni neutral ambayo imetoka kwa consumer, halafu hii ni neutral ingine ambayo inaenda kwa bedsitter. Sasa tunaunga ingine ambayo itawasha hii taa, ambayo itawasha taa ya hapa. Sasa tunaunga pamoja. Sasa tuko na neutral tatu hapa. Neutral moja imeleta neutral, ingine ikapeleka kwa ile taa, na ingine ndio hii ni ya kuwasha hii taa ya hapa. Sasa tumemaliza hapo. Sasa tunaingisha kwa tamino moja hapa. Tunaingisha kwa tamino moja hapa. Hapo na unahakikisha imeshika vizuri. Alafu unafunga. Nafunga. Sasa hiyo tumemaliza. Tumemaliza hiyo. Hii ni ambayo inaleta neutral kwa hii taa ya hapa. Sasa tumebakisha hii ambayo inaleta moto. Hii ambayo inaleta moto. Unakuja unaiunganisha na ile. Hii waya nyeusi ndio inapeleka moto kwa switch. Sasa unazingisha kwa tamino moja. Namna hiyo. Naingisha kwa hii terminal. Hii nyeusi ndio inapeleka moto kwa switch. Sasa hii sio neutral. Hii unaishikanisha ama unaiunga pamoja na hii waya ambayo imeleta moto kutoka kwa consumer. Sasa unaona hii ni nyekundu ambayo imeleta moto, ndio tumeiunga pamoja na hii nyeusi ambayo inapeleka kwa switch. Sasa hii kwa switch, hii nyeusi ndio main pale. Alafu ikienda kwa switch hii ambayo tuliweka ngozi, unaileta unaiunga pamoja na ile ambayo itawasha. Hii ni nyekundu ambayo inaenda kwa bafu. So unaunga pamoja na hiyo. Namna hiyo. Sasa nayo hii nyekundu ingine ambayo inatoka kwa switch, tutaipitisha tu ndani ya junction box, lakini itatokea hapa. Sasa hiyo ifungwe kwa junction box, sababu imekuja direct hapo. Sasa tumemaliza connection yetu hapo. Tumemaliza connection yetu hapo. Sasa tunaifunga. Naiweka kifuniko. Naiweka kifuniko yetu hapo. Namna hiyo. Sasa hiyo ndivyo tunavyofunga. Sasa ukiona hivyo, tumebakisha hizi waya ambayo tutafunga lamp holder peke yake. Hizi waya ndazirudisha ndani, ni sababu nilikuwa nawaonyesha tu, lakini ndazipanga vizuri. Sasa tumebakisha waya hapa ambayo zitawasha taya hapa. Asanteni, like and subscribe. Tugetembe Electricals. Thank you.